tumekuja kushirikiana na Wakatholiki, tukijua kwamba askofu ameteuliwa ili aweze kuhubiri neno la Mungu katika mataifa mengine yote. Tunamuombea Mungu, tunamuuliza Mungu haweze kukuweka katika hali nzuri, hali ambaye utaweza kuendesha neno, kitabu cha Mungu. Umetuweka katika ramani ya taifa, kwamba hata na sisi tumeweza kumlea mtoto ambaye amefika kiwango ya kuitwa askofu, ndipo sisi wengine tumechinyima kufanya kazi muhimu ili tuje tushirikiane na nyinyi, tumsindikize yeye na tumshangilie na tuweze kufurahia. Tumeanza mbali vile mmesema, na Mungu alikuwa na kusudi kwamba siku moja tutaleta sherehe ya kitaifa, na nyinyi ndio mmeanza safari hii. Ile ya muhimu ni kwamba askofu ataka uhubirie Wakenya wote bila kuhubiria Wakalenjin peke yao. Ubiri neno la Mungu ifikie Wakenya wote. Kuna mtu akipatiwa nafasi kuwa kiongozi atataka kujali maslahi ya wanakijiji, akitaka kujali maslahi ya ukoo. Sisi tunasema neno la Mungu haina ukoo, neno la Mungu ni ya dunia mzima. Ndipo yule ambaye alikuteua haishi Kipkaren River, anaishi kule mbali, na alikutambua. Na hata wengine tungepiga election, askofu, kweli wa mambo ni kwamba pengine hapa Ngenyeleli watu wachache sana wangeweza kukupigia kura. Yes, that's the truth of the matter. Hapa Ngenyeleli kwanza ungefanya campaign, ufanye bidii, useme mimi ni mtoto ya sijui nani, mimi naitwa Kiblimu, na hiyo majina mingi, mnichakue, mfanye nini, lakini Mungu amekutambua. So mimi nimekuja kuungana na nyinyi